tutaanza maandamano kuwataka watoto wa kike watutolee mahali wanaume pindi tunapotaka kuwaoa. Na maandamano hayo yataanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Wengine tutaanza usiku. Hayo maandamano. Tutaanza usiku. Hayo maandamano. Usiku. Usiku wa manane. Tutaanza usiku. Ya hicho ni kionjo kingine ambacho Clamveva ameposti. Hatujui kama itakuwa ni film, maana mwisho wa kigongo kipya ndo mwanzo wa kigongo kingine. Tunasubiri tupate majibu sahihi kupitia akaunti yake. Hii hapa inaitwa Maandamano, ambao wameshiriki watu wengi sana, ila ni kionjo wameshuti tu watu wawili, Mwaka Tobe na Clamveva. Tunasubiri tupate majibu sahihi kabisa. Ni wako Yohana DJ Mvizbo mitamboni hapa. Nimeamua kuletea taarifa hii na mambo yanayojiri kwa kaka mkubwa hapa Clamveva. Tusubiri kwa hamu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yangu ili kupata taarifa ya mambo yanayojiri na mambo yanayoendelea. Haya maandamano. Usiku wa manane.